Kuna hii station yetu ya Waluya inaitwanga Mulembe FM. Okay. Inakuanga na journalist mmoja yule mzee unijengea tu siku. Anaitwanga Kefa Juma. Unasikianga maanza news. Sasa anapeana let's say kuna mkasa imetokea mahali unasikianga maanza. Suppose we hear of this. Omusatsa mulala muyeria ya mshikongolo kushitwi mukaunde Kakamega. Continue. Anyora khane nende imbwa indeche kunjira. Yesu. Natiwa no mutoka na afwa. Sasa nilikuwa najaribu kuimagine huyo mzee anapeana hiyo information kwa kizungu. Sasa ingekuwa inaenda hivi. One money in the area of mshikongolo. Nisikia kuu. Nisitijui in the distance. In the count of Kakamega. Nikaangukia Meroni. Isi. Isi. Isi founding in the road. In the cook to dog. This eaten with the vehicle and ID. Andy. Alafa kimalizu nasikia. Nesie Kefa Juma. This man. Owoti. 70 years old man.